Kama bado hujawa mwanafamilia wa Rado Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili uweze kupata taarifa zetu. Asante. Na mambo yote ambayo yana trending kupitia mitandao ya kijamii basi unayapata kupitia channel yako pendwa ya Rados Online TV ambayo inakuletea update zote. Kitu ambacho unataka kufanya ni kuweza kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe ili uweze kupata zile taarifa zote ambazo tutakuwa tunazidropisha kupitia channel yako pendwa ya Rados Online TV. Kubwa kuliko ambalo trending kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Paula pamoja na mama yake mzazi. Hapa namzungumzia mtu mzima Kajala Frida. Leo hii katika jambo ambalo limeweza kushtua watu wengi, limeweza kushtukiza watu wengi, limeweza kustajabisha pia baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa kufuatilia story hii ya mwanadada Kajala zidi ya mwanae Paula wa Kajala. Leo mapema kabisa mwanadada Kajala ameweza kumuomba radhi mwanadada Paula Kajala kwa baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya kama mama ambavyo ameweza kumlea mtoto huyo. Katika vitu ambavyo ameweza kuomba msamaha ni kutokana na malezi ambayo ameweza kumlea mwanadada Paula Kajala, lakini vile vile kutokana na baadhi ya vitu ambavyo havikuwa vikienda sawa, ushauri pamoja na vitu mbalimbali ambavyo ameweza kuvifanya mbele ya mwanadada Paula wa Kajala. Mara zote amekuwa akishutumiwa kwamba mwanadada Kajala amekuwa akimlea vibaya mtoto wake, amekuwa akimpa malezi ambayo sio mazuri sana kama jinsi ambavyo Watanzania wengi walikuwa kiamini mwanadada huyo atampelekea malezi mtoto wake. Japokuwa ameweza kumlea katika mazingira magumu, mazingira ya kumlea kwa mzazi mmoja, nikimaanisha mama pekee, mwanadada Paula Kajala ameweza kukatisha masomo yake na kuweza kuendelea, na chanzo kikubwa kikiweza kuelezwa kwamba ni mama yake mzazi ambaye ameweza kukwamisha masomo ambayo kilikuwa ikiyasoma mwanadada Paula wa Kajala. Lakini leo hii ameweza kushuka down na ameweza kumuomba msamaha mtoto wake kwa ile yote ambayo ameweza kutokea, na kuweza kufungua kurasa mpya ya kuweza kuanza kufanya mambo yao mazuri kabisa na mambo ambayo yanaenda kumpendeza Mungu. Lakini vile vile mwanadada Paula Kajala ameweza kupokea msamaha huo na kuweza kumhakikishia mama yake kwamba amemsamehe, lakini hakuna tatizo lolote ambalo litakuwa linaendelea kwa sababu amekwisha tambua kosa lake na ameweza kumsamehe. Lakini kitu cha msingi ambacho tunataka kumtambue kwamba mtu mzima hakosei, lakini mwanadada mwanamama Kajala ameweza kujiweka chini na kuweza kuweka sawa mambo yote haya ili tu jamii iweze kuelewa kwamba mambo yote ambayo yalikuwa kifanyika basi ni chini yake yeye na mambo yote yameweza kwenda kama kawaida. Nikukumbushe tu kama bado hujamwana familia wa Rados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazotupisha kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV. Asante na bye bye.